lakini nipende tu kumshukuru mwenyezi mungu kwamba sisi sote tuko hapa katika kipindi hiki cha kwarezima mimi niko dodoma kwa hiyo ni mkristu mwenzenu ninaomba na mimi mnipokee pamoja na familia yangu kama mkristu mwenzenu katika hii lakini kikubwa katika mafundisho ya leo yameeleza umuhimu wa kumtegemea kristo katika mafundisho ya leo tumeelezwa jinsi kipofu alivyoweza kuona kwa uponyaji wa kristo hili ni fundisho kubwa kwetu hasa katika kipindi hiki ambacho kuna ugonjwa wa korona na mimi naamini ugonjwa huu ni wa shetani na njia pekee ya kushinda ugonjwa huu ni kumwomba mungu ni kuomba uponyaji wa kristo tumetishana sana tumetishana sana hasa hapa tanzania kana kwamba hakuna magonjwa mengine yanayouua watu ukimwi unaua wako. kansa inaua ajari barabarani wanakufa watu wengi tu malaria inaua korona mpaka sasa hivi haijaua hata mtu mmoja hapa tanzania lakini tunatishana sana nimeanza kuwa na wasiwasi kwamba imefika mahali hata watu tunaanza kumsahau kwa mungu kwamba mungu ndiye mponyaji wa kweli katika maisha yetu sisi wa Kristo tunakumbuka tulimkiri kristu kwa kubatizwa kwetu tulimkiri kristu kwa kipaimara tukamkiri kristu wengine kwa ndoa na wengine kwenye maagano mbalimbali mbali kama masista na mapadri tuna imani kubwa kwamba tukimtegemea mungu hakuna litakaloshindwa na mimi niwaombe ndugu zangu wa kristu na wa madhehebu mbalimbali wakiwemo ndugu zetu wa islamu tuendelee kumtanguliza mungu wetu imefikia mahali sasa watu wanaogopa hata kwenda makanisani wakifikiria watapata korona watu imefikia mahali wanaogopa hata kwenda msikitini kumwomba mora wao wakifikiri watapata korona naweza nikafikiria kwa mawazo yangu madogo kwamba katika kipindi ambapo shetani ameutawala ulimwengu ni kipindi hiki tusimame imara mimi najua katika njia pekee ya maombi na kumtegemea mwenyezi mungu tutaweza kushinda hili baraa na mimi nina imani kubwa hili gonjwa la korona nalo litapita na katika maandiko matakatifu na vitabu mbalimbali vya dini vinatusisitizia tukimtegemea mungu ushindi upo niwaombe ndugu zangu wa kristu na watanzania kwa ujumla wa madhehebu yote huu ndio wakati mzuri sana wa kumtegemea mungu kuliko wakati wote tumtegemee mungu tuendelee kuchapa kazi tuendelee kujenga uchumi wetu hatuwezi tukasalimu amri kwa ugonjwa huu wa korona tukashindwa kumtegemea mungu na tukashindwa kuendeleza uchumi wetu hili litapita kama yalivyopita magonjwa mengine lakini tuendelee kuchu, kuchukua tahadhari kama ambavyo tumekuwa tukifundishwa na viongozi wetu na baba nakushukuru sana kwa tahadhari iliyotolewa na baba askofu mkuu kinyaia kuhusu tahadhari ambazo tutaendelea kuzichukua katika ibada zetu lakini niwaombe sana ndugu zangu wa tanzania tusiogope kwenda kumtukuza na kumsujudu mungu katika imani zetu kila mmoja kwa wakati wake na ndiyo maana sisi, sisi sisi serikali hatukufunga ibada misikitini wala makanisani kwa sababu tunajua huku kanisani na misikitini ndipo kwenye uponyaji wa kweli kule ndiko palipo na mungu na ndiyo maana hata nilivyokuwa na kuaminika hapa sikuogopa korona ambaye ni shetani hawezi akakaa kwenye mwili wa yesu atakuwa amesha huko huko mbali <coughs> huu ni wakati wa kujenga imani zetu tusitegemee mavitambaa ya puani tuchukue tahadhari mungu wetu analipenda taifa hili nataka niwaambie ndugu zangu wagonjwa bado wapo wachache na bahati nzuri wote waliopata maambukizi haya wote wanaendelea vizuri na wengine yani ukimwona huwezi ukajua kama anaumwa anaweza akakupigia mazoezi hata pushapu za kawaida ila tunaendelea kuwatunza katika maeneo hayo kwa hiyo mungu anaendelea kufanya miujiza kwa taifa letu tuendelee kusali mama zangu masista tuendelee kupiga magoti tukimuomba maria bikira maria mwombezi wa wagonjwa wakristu wenzangu tuendelee kuomba ndugu zangu Islam, tusiogope kwenda msikitini tuendelee kumwomba mora wetu kila mmoja na dhehebu lake tuendelee kumtukuza mungu wetu na kumshukuru mimi nina uhakika gonjwa hili litapita kama yalivyopita magonjwa mengine hata katika maandiko matakatifu palikuwa na magonjwa kama tauni watu walisali yakapotea kuna magonjwa tb hatukumwacha mungu kuna magonjwa ya kila aina ya kuambukiza bado watu walisimama na kumendelea kumwomba mungu kwa hiyo nakushukuru sana baba kwa mafundisho yako mazuri ya leo umetupa nguvu kwamba tuendelee kumtegemea mungu katika maisha yetu ili tuweze kushinda hili baraa lakini tukiwa tunachukua pia tahadhari watu tusitishane watu tusitishane tunatishana mno kila ugonjwa lina mahali pake inawezekana huku yakapita tu kama kaupepo na ndivyo mimi ni matumaini yangu kwamba litapita tu hivyo tuchape kazi tuendelee kumwomba mungu tusitishane tusiogopeshane na nitoe wito kwa ndugu zangu wanaoandika kwenye mitandao kwa sababu kila mmoja amekuwa akiandika lake wengine wanapeleka kama mzaa huu ugonjwa si kufanizia mzaa wanaotoa elimu watoe elimu kwa kuzingatia maadili pia kwa sababu wako wengine wanatoa elimu ya kusema watu wote wataugua tanzania wasipougua utafanyaje wewe unayezungumza hivyo niwaombe ndugu ni zangu tusisimame imara kristu ambaye ni mkombozi alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ataendelea kutulinda na kutupitisha pia salama katika kagonjwa haka kadogo ka korona kwa sababu kwa mungu haka ni kadogo sana na tutakashinda katika jina la yesu baba ninakushukuru sana kwa nafasi hii niwatakie jumapili njema tuendelee kuombeana mimi niko hapa kwa watani zangu wagogo mahali pazuri sana ndio nakaa hapa nitakuwa hapa katika maisha yangu yote tuendelee kuombeana na mungu awajalie sana wa yote asante asanteni sana asanteni sana